said respondents will not be granted a right of audience by this court tomorrow, and those will be the orders for now. Tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa sasa inaelezea wasiwasi na ongezeko la mauaji ya halaiki katika eneobunge la Likoni katika kaunti ya Mombasa. Kwenye ripoti yake mpya, tume hiyo pia inasema asilimia kubwa ya makundi yanayowahangaisha wakazi kiusalama yanachochewa na wanasiasa. Francis Mtalaki na taarifa hiyo. Mtaa wa Shika Adabu eneo la Likoni unaonekana kukaidi sifa na kumilikiwa na genge la wajukuu wa nyanya, genge ambalo limekuwa likiwahangaisha wakazi. Wao huwa wanafanya kama kuvamia, saa zingine huwezi kujua atatokea saa ngapi, unashtukia tu wametokea ama umekutana nao tu ghafla na wanaanza kukatakata pasipo sababu saa zingine bila. Hili linatoa taswira ya mambo yalivyo. Zaidi ya magenge 20 yanasemekana kuwa katika eneo bunge la Likoni pekee, na kulingana na ripoti ya uwiano na utangamano NCIC, asilimia 90 ya makundi haya hufadhiliwa na wanasiasa, lakini pia polisi wanalaumiwa kwa kuwapiga risasi washukiwa. Kuna mtu labda amepeana shoot to kill orders, ndio maana unapata sasa watu wanakufa kiolela, hususan vijana wamekufa kwa wingi sana. Likoni jana waliangusha watu wawili, juzi waliangusha watatu, the other time ilikuwa Jumatatu waliangusha watu wanne. Katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Pwani, zaidi ya miili 12 imeripotiwa kupelekwa kwa mauaji ya risasi chini ya wiki moja. Hata baada ya hayo bado polisi wanakana kuhusika. All those who are shot, they are all in our wanted list. Ataki maswala kiriba goji, goji kiriba. Vijana wanauliwa kiolela, hata kama ni wawalifu, tunataka watu wapelekwe kotini. When they are coming to collect the bodies, somebody, all of them, nobody, all of them, nobody is saying, this is what has, you have made a mistake. Ukosefu wa kazi na wazazi kuwapendelea wana wao ni baadhi ya sababu za kuzorota kwa usalama.